kwisha kuvena. Alimwambia Simoni, tuweka mpaka kilindini, kashushe nyavu zenu. Yesu alipokwisha kuvena, alimwambia Amen. Bwana asifiwe. Ndio tumeendelea ibada na siku ya leo. Ndio tuombe. Baba ni asante kwa sababu ya neno lako. Ni asante kwa sababu umeketi katika mahali pako patakatifu. Ni asante kwa sababu ya mwaka wa 2020. Mfalme wetu wa Mungu wetu wa 2024 umeweza kutufikisha mwaka wa 2024. Nasi kama watumishi wako tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, maana ni zako. Asante kwa sababu kama si wewe, sijui kana kwamba sahihi wengine wetu tungekuwa wapi. Bwana wa mbinguni, hata tungekuwa tumesaulika, hata hakungekuwa na mtu anaitwa kama sisi, hata hakungekuwa na mtu ambapo anaitwa kama sisi. Tungekuwa tumesaulika na hata tumesaulika na hata tumeondoka katika mawazo ya watu. Kini kwa neema tu yako, kwa huruma zako, angali Yesu tukawa tuko hai. Asante kwa sababu mtumishi wako Petro alipokuwa anaenda kutega samaki, Bwana ulimkumbuka. Sandi kwa sababu mwaka huu wa 2024, Baba wetu na Mungu wetu, ikiwa sandi ambapo Kristo Yesu na Baba wetu ni ya kwanza, Baba wetu na Mungu wetu, utakuwa ya baraka juu ya maisha yetu. Ufalme wa amani itakuwa ya amani juu ya maisha yetu, itatengenezea maisha juu ya maisha yetu. Sema ni asante kwa sababu hata ya leo ya leo Bwana wa mbinguni sande kutupa mvua mfalme. Baba wa mbinguni sande ya kwanza ya mwaka wa 2024 kutupa mvua ya maiti. Sema asante Jehova sababu si kawaida. Wewe uko na button ya kufinya mvua inanyesha, bado uko na button ya kufinya umaskini unaondoka ndani ya maisha ya mwanadamu, bado uko na uwezo wa kufinya button ya mama ana mtoto akapata mtoto, bado uko na uwezo wa kufinya kwa mtu ambapo Bwana wa mbinguni ana tumaini ya maisha akapata tumaini ya maisha. Wewe unayenyesha mvua kila mahali, bado uko na uwezo wa kuweza kuinua mtu toka level hii mpaka level nyingine, bado uko na uwezo wa kuokoa mtu aliyefungwa na uganga, bado uko na uwezo wa kupiga wa kufinya button ambapo ni neema ya uponyaji juu ya maisha ya watu. Ndio maana tunakuinua tukiomba Yesu umetupa mvua, tukiamini Yesu umetupa mvua. Yesu mwaka huu utatusaidia, mwaka huu Bwana itakuwa ni kusema bali itakuwa ni kufanya vitendo juu ya makanisa, juu ya maisha yetu, juu ya taifa letu la Kenya. Jehova tunakuinua Elohimu, tunakuinua Yehova, tulikuomba Jehova utupe mvua, hapa umetuanzia na mvua. Tunakupa utukufu wote na sifa zikurudie. Tunapoenda ibada karibu Yesu tuongoze, walio tusikiza wakiwa mbali wakiwa karibu, walio nyumbani kio kwa safari, kio madukani zao, kio mahali popote, hata wakio manyumbani, rehema yako ikawa juu yao. Aza nasi, maliza nasi, walio barabarani, walio kufika kanisani mkononi mwako, walio fika mkononi mwako, sifani zako. Kwa jina Yesu tuomba na kuamini. Amen. Amen. Metaka usopesane kitabu moja cha Mithali 28 verse number 13. Itakuwa ya maana juu ya maisha yako, kitabu cha Mithali ambao ndio Proverbs 28 verse number 13. Amina kwa itakuwa ya baraka juu ya maisha yako, pia jamii yako. Naomba nisomewe kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hata fanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Atapata rehema. Nataka niongelee kuhusu neno tu moja leo. Leo sitaki kuongea mambo mingi, nataka kuongelea neno tu moja juu ya maisha ya mtu. Maandiko inasema vizuri, afichaye dhambi zake hata fanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yoyote anayekusiungama, kusiungama ni kukiri, anayeziungama na kusikiri na kuziacha atapata rehema, na jengine atapata blessing, na jengine atapata kibali, atapata rehema na atapata kibali na atapata blessing. Na itazaliwa hii blessing na hii kibali na hii neema sababu aliugamba dhambi zake na akaziwacha, alizikiri na akaziwacha, hakusikiri akarudi akaendelea nazo. Alizikiri hizi dhambi akarudi akaziwacha, alikiri hiyo makosa ya uganga na akarudi akawacha na uganga.
Siri anakiri na anaendelea na uganga. Halikiri ushedati na akawachana na ushedati. Halikiri fitina na akawachana na fitina. Mwaka huu wa 2024 ni yeye mtu huyu atakayeungama dhambi zake kabla mwaka ukazeeka na akaweza kuziwacha juu ya maisha yake. Ukaungama dhambi zako na ukaweza kuziwacha, ukakiri makosa yako na ukaweza kuacha, ukakiri dhambi zile unafanya na ukasahau na kuzifanya, ukahama ile barabara ukaenda barabara nyingine, ukasahau na makosa. Unajua sisi wa Kristo shida yetu si kuungama, shida yetu ni kutokuacha dhambi. Mwaka huu wa 2024, heri mtu yule atachange, heri doa ile ya ule mwanamke atachange, heri doa ile ya ule mwanaume atachange, heri boma ile itachange, kama ni familia ikachange. Kama unasema unajua kuna mtu hata kusema pole ya mezi akasema, kisema pole anaona kama atakonda, kisema pole anaona kama atakuwa mweusi, kisema pole anaona kana kwamba sinywele itakatika, kisema pole anaona kana kwamba kwa mfupi. Hawezi sema pole, yeye anajua kwamba nilede sikwaza, ametaka kiburi. Kiburi imemuinua. Kusema pole ni kama sio kusema pole, si itamuongeza nini ama itaondoa nini ndani ya maisha yake. Maandiko yanasema vizuri, heri mtu yule aungamaye dhambi zake na kukiri na kuziacha, atapata rehema. Je, wewe umeungama dhambi, umewacha? Na ukijua kuungama dhambi na kuziwacha, maisha inakuwa rahisi sana juu ya maisha yako kuokolewa na Bwana. Basi unakuta mtu amekuja kanisani, ndio maana kwamba sisi tunachoka na deliverance. Sawa, mtu hata ikuja kwa ofisi, hata ikuja kwa ofisi zetu, hata akuja kutubuku, hata akuja kwa huduma, hawezi akaongea ukweli. Lazima aanzie na uongo. Lazima aanzie na Kiswahili. Lazima aanzie na ujanja. Heri mtu yule anayeungama dhambi zake na kuziwacha, hana ujanja. Hana ujanja ndani yake, hana kiburi ndani yake, hana majifuno ndani yake. Ni mtu aliyeungama dhambi zake na akaziwacha. Kiburi kando, majifuno kando, ujanja kando, hana kitu chochote ndani ya mdomo yake, ndani ya mawazo yake. Ndio maana mshirika anakuja kanisani anakosa kusaidika, sababu alikuja kanisani akakuja kucheza na Holy Spirit. Yaani unakuta mpaka wewe mwenyewe kile Roho Mtakatifu anasema wa Mungu bado hauamini, bado haufuati, bado hutaki kuelewa, bado unajifanya wewe ni mjuaji mpaka kuliko Mungu. Yaani wewe ni mjuaji mpaka kuliko mwenye alikuupa. Hiyo mwaka ingine umekuwa hivyo. Bado hii mwaka unataka bado kuanzia hivyo. Hautaki kuchange. Ndio nikatumwa na Bwana nikwambie, heri mtu yule anayekama dhambi zake na kuziwacha na kuchange. Hiyo kutokuchange ndio imekuharibia maisha. Hiyo kutokuchange, hiyo kutokuacha dhambi, hiyo kutokuungama na kuacha ndio imekuharibia miaka. Angalia hiyo kutokuungama na kuacha, hiyo imekula miaka yako mpaka ukadeeka, mpaka uwe nywele nyeupe, sababu wewe mwenyewe ulikosa kuungama dhambi na kuziacha. Hiyo kichwa gumu yako, hakutokuacha kichwa gumu, ndio umetuma sasa useke. Hiyo kutokuyo kichwa kwa kichwa gumu yako, angalia vile imekusukumia maisha. Imekusukumia maisha. Na ukiambia wacha, utaki kusikia. Utaambia wacha mpaka lini? Maandiko inasema vizuri, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Pali yoyote anayeziungama na kuziacha na kusamehewa makosa, atapata rehema. Bwana tu akupe rehema. Sasa unakuja kwa Mungu, unaambia na Mungu, pita hapa. Kabla uingie pale, kwa sababu uko na ujanja, unapiga kona. Unaambia pita hapa, unapiga kona. Mungu anakuacha kwa ujanja yako, kiburi yako, majifuno yako, ujuaji wako, sababu utaikuacha hiyo mambo. Wewe fuata. Unafuata ukiwa mshana, unaenda unaolewa na ujanja, utakuja kwa Mungu ukiwa mzee. Utakuja kwa Mungu ukiwa mzee. Utakuja kwa Mungu ukiwa umezeeka. Utakuja kwa Mungu ukiwa saa hiyo hauna maliko. Utakuja kwa Mungu saa hiyo ukiwa hakuna mtu akwambia kwa barabara. Ndio unaenda kwa Mungu. Mudara kwa Mungu ukiwa hauna maana. Bali Kristo atakupokea tu.
Kisa hiyo muda yako yote utaona kule Mungu umepeleka. Kati wa ujana tafuta Mungu, kati wa uzee tafuta Mungu, ishi kwa Mungu wakati wote. Maandiko imesema vizuri, afichae dhambi zake, afichae. Hakuna kitu inauma Mungu kama vile Mungu, kama vile Mungu anaona unaficha kitu unajua ni kweli. Hakuna kitu inauma Mungu kama Mungu vile anaona unajua ukweli na bado unaficha Holy Spirit. Wajua nikwambie leo, hakuna kitu baya kama kudanganya Roho Mtakatifu wa Mungu. Hiyo makosa huwezi ukasamehewa. Ukidanganya Roho Mtakatifu wa Mungu, hiyo kesi mnasema hapa kuna high court. Sio kuna court nyingine mnitaka high court, hiyo ndio court ile kubwa. Mbinguni kuna court kubwa. Kati ya papo umekosa kudanganya, wakati ambao umedanganya Roho Mtakatifu, hiyo kesi si ya pastor, si ya malaika, automatically inaingia kwa Mungu. Na jiunona kanisa zile zinaenda na Holy Spirit. Watu wakidanganya Roho Mtakatifu, ama wakadanganya mchungaji, wewe unaambiwa na mchungaji, Mungu amesema hivi. Tega uone, kili kwa sababu ya kiburi yako, sababu ya majifuno yako, sababu ya kuona kwako, sababu ya ujuaji wako, sababu ya kujua kwako. Unaona unajua kuliko mwenye alikuumba, unadanganya. Jumani kesema kama afichaye dhambi zake, hatafanikiwa. Bali yoyote anaye kuziungama na kuziacha, atapata blessing, atapata neema, atapata kibali. Lakini awache. Rekaona upepe, nataka hii mwaka ndio hii mwaka ukizeeka bila kuchange, ukumbuke injili nilihubiri leo. Andika mahali. Leo ni leo ni Sunday ya kwanza mwaka wa 2024. Nimekuambia nini? Wacha dhambi, ungama dhambi na uache ili ukule matunda ya neema this year. Ili ukule matunda ya wema this year. Wacha kuchange, wacha kuruka mwaka, lakini utaki kuchange mighty. Kuchange maidi zako, utaki kuchange akili zako, utaki kuchange mwili yako, utaki kuchange ile kiburi, utaki kuchange ile ujanja. Nendekea cha mambo mingi ili Bwana akuinue. Ndio maana maandiko yanasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yoyote anayeziungama, anaambia Bwana, nilikuwa mwenye dhambi, Baba naomba unitakaze, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unipatie roho ya upole, niondolee roho ya kisirani, nipe roho ya upole, niondolee roho ambayo ni ya kujilipishia, nipe roho ingine, niondolee roho ambayo ni ya kutusiana, nipe roho ingine, niondolee masengenyo, nipe roho ingine, nipe upole, nipe kunyenyekea. Sasa inakuambia upende usipende, hiyo maisha unakaa ni hili kutokugawa dhambi na kuacha hiyo dhambi yako ya kiburi, hiyo dhambi yako ya majivuno, hiyo dhambi yako ya kujiona, ndio umetuma ukatupa time, ukatupa miaka, hiyo dhambi yako ya kutokuambiwa, huwezi kuambiwa, wewe ni wa kuambiana, huwezi ukaongozwa, wewe ndio kuongozana, huwezi ukaambiwa kitu chochote, wewe unajulikana wewe ni katili wa kawaida. Kibubi uko naye ya kutosha. Umeshinda wazazi wako, umeshinda wa mama yako, baba yako, sister zako, brother zako. Umeshinda baka mapasta. Hata unataka kushinda baka Mungu, sababu wewe ndio unajua zaidi. Na umeshinda baka yote. Mwaka hii ilisha 2023 ulikuwa hivyo. Mwaka huu wa 2024 wadako hivyo. Kutoka uzalime umeishi hapo na utaishi hapo. Na uwezi ukachange. Sababu uwezi ukaungama dhambi zako na ukawaza tabia hizo. Ungama dhambi zako, wachana na mambo mingi. Pia Bwana karibu uniongoze, nimejiongoza ya kutosha. Nimejiongoza ya miaka yote, sina faida, niko na hasara tupu. Pata sauti ya Mungu ikusaidie. Sasa kuna mtu ambao anasikiza injili anaanza kusema, na ni kweli ni kama mimi ndio nahubiriwa. Sasa mimi nilikuwa nikijiongoza sana juu ya maisha yangu. Umejiongoza sana, pia Bwana nafasi this year. Pia Bwana nafasi this year. Pia Bwana nafasi sia akushike akuongoze. Pia Bwana nafasi ya kuongoze. Ukama dhambi zako, wachana hizo dhambi, wachana nazo kabisa. Watu wanahubiriwa sana, wanasikiza neno, wakiza toka hapo wanachange. Ungama dhambi zako ukachange maisha. Ungama dhambi zako ukachange maisha. Ungama dhambi zako ukachange maisha. Si unaenda unaungama dhambi ya uganga, tena unarudia uganga. Si unaenda ungama dhambi ya unakuja kanisani, bado unaenda kwa uganga. Kaa mahali pamoja. Wajua masengenyo ni dhambi. Hii mshere ya mama. Hamwezi kitana mahali muokea mambo mazuri. Kuliko mshere si kutumia mdomo wenu kusifu Mungu.
kuliko kumshelezi utumie mdomo wako kujioma. Unaenda tazi. Kuliko kumshelezi utumie mdomo wako kusifu Mungu. Ama kuomba. Ama kusoma Biblia. Mwende kukutana mahali muambiane tusome Biblia tukajua neno la Mungu. Mtakutana muende kuendeleza mishele. Unasema mshele si dhambi. Nenda kwambia. Wewe unajua dhambi tu ni dhambi tu ni ufanga. Hata mshele ni dhambi. Saiwe umekuwa ukiambiwa this year, hubiria watu, unahubiria wapi? Mwaka 2023 umeisha. Hata mtu mmoja hujahubiria. Hata watu wawili hujahubiria. Mwisho ulikuwa na wakofu wako kama private. Wakofu si private. Wakofu ni mahubiri ya kuhubiri dunia mzima. Sio ni watu endeni kuhubiri dunia mzima. Sababu ya nini? Unajua hata utenda kuhubiri kule unaishi, watu wako ni waezi wana Mungu yako sababu ya kiburi, sababu ya ujanja, sababu ya majifuno wawezi wakaona. Wawezi wakaona kiburi ya, wawezi wakaona Mungu. Ndio maana na wakawapo kama watu wanaogopa kuhubiri. Sababu Mungu yako kiangalia vidini kule unaishi, watu wanaona mtu si mkofu. Sasa wewe mwenyewe jiulize swali. Utaishi lini kutokuacha? Nataka nimalizie na neno. Utaishi lini? Utaishi miaka ngapi bila kuacha hiyo dhambi? Hiyo uongo iko ndani yako, itaisha lini? Hiyo ujanja iko ndani yako, itaisha lini? Hiyo ujanja, ngali hapa, hiyo ujanja, hiyo uongo, hiyo kujiongoza, umejiongoza hiyo miaka uko naye. Usiniambie ni ngapi hiyo miaka uko naye. Imekusaidia nini kwa hiyo mambo matatu? Ni hasara tupu. Bado nataka hii mwaka wa 2024 uendelee nayo bado upate hasara. Hiyo kiburi, hiyo majifuno, hiyo kujiona, hiyo ujanja bado imekupeleka hiyo miaka uko naye hasara tupu, na bado unataka kushikana nayo, bado ikupeleka mwaka wa 2024 hasara. Ikupeleka mwaka hiyo mwaka mwingine hasara, kwa sababu ya kuto kusikia na kuto kufuata. Baba ni asante kwa neno lako. Baba umesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yote anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Falme wa mbinguni mwaka wa 2024, tusaidie kuungama dhambi na kuziwacha. Mwaka wa 2024 ikiwa Sunday la kwanza, Baba tusaidie kuungama dhambi zetu na kuziwacha. Tumeziongoza miaka mingi, tumeziongoza kwa kutosha, tumeziongoza kwa akili zetu, tumeziongoza kwa kujua kwetu, tumeziongoza kwa masomo yetu, tumeziongoza wengine kwa kiburi, tumeziongoza wengine kwa ujanja, tumeziongoza kwa akili zetu. Mfalme wa ajabu Jehova Ishadai, Mfalme wa ajabu Baba uishie milele, tunakuomba ewe Bwana unayekubali watu Sunday ya kwanza mwaka wa 2024, Baba karibu Yesu, ukaweza kutushusha kiburi, ukatushusha kujiona, tusikosekana milele, na wewe ukainuliwa milele katika mawazo yetu, katika makanisani mapasta wamekuwa kionekana, wewe Bwana umekuwa uonekani. Jehova Ishadai, inakuomba ufalme wa mbinguni, acha wewe ukaishi kuonekana juu ya boma zetu, juu ya kutembea kwetu, juu ya kile tulichonacho, juu ya wazazi wetu, juu ya sister na brothers. Jehova, tuongoza kuonekana, wewe ukaonekana. Jehova, tukuomba ukatusaidia, ukaturehemu. Hii neno mtu atakaposikia, mupe kunyenyekea, mupe kuungama dhambi na kuacha dhambi kabisa, na ukaa karibu na wewe. Watu wakawacha makosha, wakawacha masengenyo, wakawacha kiburi, wakawacha ujanja. Ujanja ndio utamaliza watu. Ubana wa mbinguni ujanja ndani ya akili za binadamu, umekuwa ujanja mwingi. Jehova tusaidie, Jehova Ishadai, hii mwaka wa 2024, bana wa mbinguni zadi ya kwanza, delifu mawazo, delifu akili, delifu ujuaji. Jehova you are mighty, wewe Yesu unayefanya yote, ukadelifu kwa ajili utukufu wako. Asante uzamu aina kama sikia neno hili, tutaomba neema utukufu kudie kwa jina la Yesu aliyetunalia mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki na watende mwema this year, mwaka wa 2024, na kuishi maisha marefu yenye amani yenye kufanikiwa, na wewe uliye na magonjwa na kuishi ponyaji tena kuishi, hiyo neno hiyo ya baraka juu yako na familia yako na maisha yako, na Bwana akuundie mahali uwezi weza kutengeneza, Bwana akutengeneze. Na wewe uliye na madeni, Bwana akusaidia kulipia madeni this year, Bwana akulipia madeni
Leo unahitaji kazi, Bwana akupe neema ya kikazi. Na unahitaji doa, Bwana akupe doa ya amani. Na wewe doa yako iko na shida, Bwana akutengenezee. Lakini ungama dhambi zako na kuziwata this year. Wacha kuzoea kurudia makosa, sababu kuzoea kurudia makosa itakuwa hasara juu yako. Wacha kuungama dhambi, ziwache, upate blessing na respect. Hiyo neema ya Bwana itakutosha, itakuongoza. Asante, Mungu awali akubariki. Thank you. Kitu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya